Ah, ndio huyu. Wewe. Hii moto tukata ama utoka. Hakuna vijana wa nguvu hapo wachape kijana viboka atoka hapo juu. Tuende chifu amtandike. Aende atandikiwe kwa chifu huko maskari washuhudie. Juao ni rasmi mbele na nyuma. Hii inavaa iondolewa hapa. Mambo vipi? Dada ni Jones na Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure ume subscribe. Mambo vipi? Rada ni gani? Jones na Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Mimi naitwa Jones na Silver. Hii ni Jones na Silver TV na tuna sanitize na tukiangalia shida zinziko kwa familia. Ukiangalia kando niko na mom. Amepiga simu. Ulitoa wapi namba yangu mama? Mama, nilipata namba kwa watu, nilijaribu kuwaulizia wakanipea namba ya John. Ndio maana nimempikia simu. Sasa ndio mimi John mwenyewe. Asante. Nimekuja na daktari. Asante. Sasa kuna habari yako. Naweza kukusalimia aje kinyumbani? Oriena. Oriena. Omulamu. Omulamu no. Asante. Karibu. Sinaona nimefika. Asante. Sasa mimi, kuna kijana yangu nilikuwa na yeye, lakini anakaa kunisumbua akienda shule. Nafikiri ameenda shule, kumbe amekula pesa, ameenda njia zake. Ndio maana walinipea namba yako nikupigie. At least nipate kujua kijana yangu wako wapi, walisema utanielekeza ndio nijue mahali penye anaweza kuwa. Ndio maana nimechari. Mnamtafuta mumpati? Tumetafuta, hatuchampata. Namjua hata wapi. Hata hatujui yako wapi, hata nimekaa na wasiwasi usiku hata sijalala. Nikiwasa tu kijana yangu nijue yako wapi. Usijali. Sawa. Ndio. Asante. Ukiona nimefika. Yeah. Hapo mambo ni sawa. Sawa sawa. Asante. Sasa mimi nikiwaona hivi hata mimi nitafurahi, nitajua tu kijana yangu atakuja, atarudi. Atapatikana, utajua sehemu yako, daktari akikushughulikia. Yeah. Utajua kama ako around ama ako mbali ama amesafiri kwenda mbali Nairobi. Yeah. Pesa ni 35,000 zote mnampea cash. Akaenda nazo. Tunaweza. Mliuza ng'ombe? Nani aliuza ng'ombe sasa? Tuliuza nguruwe. Ah, muliuza nguruwe? Mate. Bari yae. Mzuri. Uko salama? Uko salama. Mimi ndio huyu mwenye umeitanga ukipika nduru hadi mroto yangu hajapatikana. Yeah. Nikakwambia tulisa roho. Mtoto atapatikana. Asante. Yeah, mtoto ako salama. Tutampata niko sure. Mimi naonyeshwa. Ako tu area. Ni ile mchamuona lakini hayuko mbali. Itanionyesha tu mahali yako. Utampata tu saa hii na utafurahi. Ukimuona akiwa salama utafanya nini? Nitafurahi, nitarukaruka tena, hata nitaambia tu Mungu asante. Mtamweka viboko juu ya hiyo umesema amepeti pesa ya school fees? Hapana, nitamkalisha nimuongeleshe kama msasi, maana nikimchapa hata sitakuwa ninasaidia, naweza toroka tena. Na inaonyeshwa hapa mlikuwa mmemfukuza kwa boma. Aenda alete hiyo pesa. Ndio maana akaamua kuchukua hatua. Kuna hatua yenye anataka kuchukua lakini achachukua. Ila hatua ambayo sio mzuri. Mlimkombanisha sana. Ndio hata kama utampata ufurahi urukaruke, lakini tukirudi hapo nyuma ulikuwa umemkombanisha. Ndio nilikuwa ni. Imeenda. Yeah. Achalipa shule. Unashindwa sasa, baba yake atasema nini? Na school fees sasa vile alienda nayo, mimi bora arudi, tutaongea naye, tusikizane tena, nitatafuta pesa nipeleke shule. Sasa sijui utanisaidia aje hapo. Namutampea discipline, ndiye namukopesha? Hapana. Mchana kijana mkubwa anasikia ati anaenda kunyoroshwa, hiyo kitu aamini. Nako college. Amepita mambo ya kupigwa. Kuna mambo ingine. Afadhali utafute plani B. Yeah. Hata hii ya kutafuta daktari umefanya kitu muhimu. Asante. Sasa daktari ni wa Mungu. Mimi naonyesha kijana yako ako hali mbaya. Mm. Wewe hata nikiona tukiambatana na wewe tutachelewa. Tunataka tuharakishe tuone mahali yako. Naonyeshwa yuko mbali lakini kuna hatari. Sijua anataka kuruka kwa mtu ama anataka kufanya nini. Kuna kitu kibaya naonyeshwa hapa. Hata kuna mtu naona. Wewe utatungoja tu ama tutaenda na wewe?
Ama uta, kama umesema ni hali hatari chizi. Kuna shughuli unafanya ama utakuja pole pole baadaye si tuharakishe tumuokoe? Muharakishe mumuokoe. Wacha tuharakishe John. Ni wapi pale? Kwa mto? Hii mto ni huko chini. Onyesha hapo pande hii. Sasa tunaacha tu acha kushughulikie. Ukiona nimefika, wacha wasiwasi. Asante. Asante. Kwa hivyo daktari amesema ni kwa mto chini. Hiyo kijana anataka kuchinyonga. Ni pepe imemuingia. Hiyo atapatikana lakini ni hali mbaya. Inaweza mpata kama ameshachukua hatua. Ako hali mbaya. Ako hali mbaya. Mto ndio hii maji inateremka na huko. Tunasema kwa maji inateremka. Tuende na wapi? Oh. Namulika na huko. Naongoza na hii mtambo yangu hii. Eh? Hii mtambo ndiye ananiongoza. Yeah. Alipita hii njia. Unaona? Alipita hivi. Akapita hivi, akapita hivi. Unaona hii muti? Alikuwa anataka kuchinyongea hapa lakini roho ikamwambia hapana. Twende twende. Nishike hivi. Ongea tu. Kuja harakisha kidogo. Harakisha. Unajua mimi nafuata vile ameenda. Hiyo muti ndiye alikuwa anataka kuchukulia hapo hatua. Lakini tutampata. Hey, kijana ananifanyisha kazi mbaya sana John. Mai tembea namna hii kweli? Matembea kweli kweli. Unaruka na kuruka. Mitaro kwa mitaro. Karibu tunafika. Angalia, mnisaidie kuangalia. Angalia juu kama mtamuona mahali. Angalia. Kuna mahali umemuona? Ndio huyu. Wewe. Si ndio huyu ama si huyu? Nani anamjua? Wewe. Ni huyu? Wewe. Ile picha ulipewa ni gani? Network ndio hii imefika ni hapa. Wewe kijana. Bari hapo. Unafanya nini hapo juu sai? Nilikuwa ni Wachilie hiyo kamba. Nataka kujinyonga. Umeamua sasa hapo kujinyonga ndio itakusaidia namna. Nilikuwa nimebeti. Shuka hapo juu. Siwezi shuka. Toka hapo juu sahi, mimi ndio nakuamrisha. Ama nitume vijana wa kutoa hapo juu na viboko sahi. Nitaenda wapi sasa na maangusha nyumba? Nani ameangusha nyumba? Wazazi. Nyumba yako? Kwa nini wameangusha nyumba? Walinipatia school fees na nikabebia. Pesa ngapi? 3,500. Hiyo ni 3,500, unasema 35,000. Unapetia yote, ulipetia pesa ngapi? Nipetia 3,500. Na hizo zingine zikaenda hapa? Hizo zingine tukatumia na mabeche zangu. Wao ukupeti school fees yote? Ulipeti na pesa ngapi? 3,500. Kwani ulitimu na pesa ingine? Tukatumia na mabeche zangu. Ulipewa pesa ngapi? 35,000. Ama utaki kusoma? Ama utaki kusoma useme? Na uko college? Unachoma mwaka analia nyumbani? Unanijua mimi? Unachoma mama yako amejiua? Unatujua? Hapana siwajui. Sasa unajua mama yako hayuko sahi? Unajua hivyo? Ndio hata mimi nimeamua hivyo kwa sababu ni kama maisha yamenishinda hapo. Sababu niliweza wakanipea pesa ya kwanza. Nikaweza nikabetia nikapata kidogo. Tukaweza tukagawana. Ndipo sasa wakafurahia. Nipande hapo juu tuongee. Hapana. Nakuja tu tuongee. Ama nikutoe hapo na viboko. Ama nimtoe na viboko hapo juu. Siwezi toka. Nazo ni jinyonge. Na mbona umekunja kamba unataka kujinyonga?
Sababu wazazi wamenifukuza wataki kuniona. Na wameangusha nyumba yako? Pole. Hii muti tukata ama utoka. Hakuna vijana wa nguvu hapo wachape kijana viboka atoka hapo juu. Heri toka. Shika hivi nipande juu. Hiyo kamba waachilia kijana. Achilia hiyo kamba. Ama utatolewa hapo juu na viboko kali sana. Toka hapo juu. Ama nianguke. Hata ukianguka utakufa. Hapa ni karibu anguka. Huyu ndakana tupeleke kwa chief kwanza apigwe viboko mingi sana yeah. Ndio. Mzuri tuko na evidence ndio kuoneshana. Hii kamba ifunguliwe. Tupepe hii kamba na wape manguo zako, afai manguo, ashuke chini. Ujui venye ulitolea nguo? Una kunywanga pombe? Kidogo tu anajaribu. Unajaribu kuku na bangi? Unakunywa school fees na bangi? Pia bangi nakunywa. Unakunywa bangi eh? Mm. Bangi na nywewa. Huwa tunavuruta. Unavuruta bangi? Huwa tunawalinipea kuku na huyo inafaa aende kwa chief. Kuna mzee mwingine alinipea kidogo msukoni. Ukavuruta? Nikavuruta. Unavuta ama unavuruta? Nikavuruta. Uko sawa? Hiyo ni Kiluya hiyo, ki Western. Hiyo si Kiswahili. Hiyo si Kiswahili, ni college mnafundishwanga hivi. Unasomea nini college? Kula. Nasomea kweli. Mimi nataka nikuenda nikulipie school fees imebaki 35,000 yenye ulikula, usijali shuka. Shuka nitakulipia nikupeleka shule nikulipie. Ah, kabla uchamlipia. Aenda apewe discipline kwa chief. Najua kuna vitu singine. Vitu singine. Kaa chini hapo. Sit down. Kaa chini hapo. Hata hizi ndio viatu zako hizi eh? Ni sawa. Unakula for una bet. Huyo kijana ni dakika ukona na hebu angalia pesa alipeti nao ni ngapi? Anasema 3500. Hebu angalia kama ni kweli. Ako right, lakini alipewa 35,000. Na ana pesa sai. Pesa zingine ziko wapi? Kama umeficha mahali useme. Siku ficha. Ziko wapi? Wengine walinipumbaza tukienda tukakunywa kwa ba. Hiyo ndio walipewa pesa waende kwa ba? Pana school fees. Inafaa baba yake. Apikie baba yake simu akuje kijana amepatikana. Tuende kwa chifu kwanza awekwe viboko huko. Ndio tuende tumlipie hiyo pesa. Tuende kwanza mamake. Baba yake inafaa kule. Tuende mamake atuambie kwa kwa. Mamake ana huzuni sana sidhani kama atakuja. Baba yake ndiye anafaa kuja. Apikiwe tu simu atufuate kwa chifu huko. Tuende kwa chifu. Amka aende kwa chifu lakini John mambo mengine unachia si ya sheria. Kwa kijana inafaa kusaidiwa. Si kupenda kwake. Inao si kupenda kwake. Ulienda kwa nyanya yako lini mwisho? Kwa nini ulienda kwa nyanya yako lini? Nienda hiyo siku venye alinituma. Alafu ukafanywa wako nini? Nikapata mama mwingine. Akafanya nini? Akanioa. Unajua nyanya yake ndiye alikuwa ameolewa. Nyanya yake ndiye alimpea mwanamke. Na ndiye si msichana. Alikuwa msichana ama ni mama? Ni mama tu. Alafu ukakataa. Nikakubali. Ukalala na yeye kidogo. Sijui nini ilifanya tu nikakubali. Sasa hiyo kitu pia inamsumbua. Hiyo pepe imekuingia my friend. Hiyo mama mwenye ulala na yeye watoto yake wamechinyonga wawili. Sasa hiyo kitu ilifaa tafute kijana mdogo kama huyo, hiyo pepe iondoe kwa huko yake. Ikiingia kwa huyo. Unaona sasa ilikuwa imekukamata. Nimeona. Na huku ukataa kwa nini? Sijui nini ndio niingia ama tuna nikakubali tu mara moja. Ona sasa kijana. Sasa huyo mama ungemuoa? Ona kijana wewe hata ame Q-tex kwa mikono. Watu ya ma. Hii ni ma, timu gani? Kamera unaona? Wewe ni wa timu gani? Q-tex. Arsenal. Wewe ni Arsenal. Na Arsenal ilipigwa ni jana? Ilikuwa jana. T-shirt ya hii nini kwa wapi? Hii hata nilirarararua nikabaki tu na kinyasa. Ona sasa umeona alikuwa serious yale. Alikuwa na beti ya kule pesa anataka kunyonga juu ya kubeti. Angekuwa saa yeye yuko. Sasa mbona unataka kunyonga juu ya kubeti sasa? Eh. Yeah. Uko na kitambulisho? Ndio iko kwa process. Na uko college? Unafaa kubeti ni watu. Unasomea nini college? Wiring. Ufanye kazi, umalize kusoma, upeti na pesa yako. Si yenye umepewa ya wazazi ya school fees. Ameuza nguruwe. Unajua ni nguruwe? Ameuza nguruwe. Aliniambia. Ona sasa. Wewe ndio huyo unaenda kubeti na kukunya changa kijana. Hiyo ndio maana imeniuma sana, lazima aende kwa chifu saa hii. Hata kama kuna pepe iko ndani tutaitoa, lakini aende apewe discipline. Hiyo ni mchezo hiyo, my friend.
Naenda kupewa. Hata hakuna nguo anafaa, tunaenda hivi hivi. Hapo hivyo mbao. Eh. Uko sawa lakini? Unaona uko sawa? Siko sawa daktari, nisaidie. Wewe mwenyewe unachiingisha tu kwa shita ukiona, hata kama ni pepo, kuna pepo ingine lazima inyoroshwe ndiye toke ndani. Hebu lala hapo kwanza. Kuna pepo ingine yesi ondolewa bila discipline. Mimi nakuulisha mara ya mwisho. Tukutandikia hapa ama tuende kwa chief? Hapa. Utakubali? Mm. Utakubali? Mm. Ah, lala hapo. Lala hapo vizuri. Usiniangalie. Ulale chini kabisa. Ngoje rungu inakuja. Taka mnitafutie rungu hapa mzuri. Utaandika hii kijana. Inafaa mkono wa sheria pia usiki. Chono unaona aje? Ndio kijana. Tuende kwa chief. Hata usimtandike. Tuende chief amtandike. Aende atandikiwe kwa chief huko maaskari washuhudie. Wao ndio wangepata. Hii kamba. Acha ni record kwanza vizuri. Acha nishike hivi ni record nichukue video vizuri. Hii video inaonekana vizuri. Kijana, leo una bahati. Leo utajua dunia ni mfiringo. Dunia ni duara. Dunia ni mfiringo na ni duara. Hii rasmi. Mbele na nyuma. Hii inafaa iondolewa hapa. Dunia ukata mbele na nyuma. Ibebwe. Eh, iondolewa hapa ibebwe. Ibebwe life life. Ni daktari wako nasaidia? Huyu. Aibebe hiyo kama. Haya, amka hapo. Amuka upepe hii kamba tuende. Pepa kamba yako yenyewe. Tuende chifunge funge kwa shingo hivi. Ifo, tuende, tunaenda kwa chifu saa hii. Hata slippers usivae. Tende ifo ifo. Ibebe kwa mkono. Enda nyoroshwe kwanza ndio hiyo pepa ikuche iondolewe sasa. Mm. Sasa pepa kwa mkono? Pepa kwa mkono. Pepa slippers yako kwa mkono tuende. Kijana mdogo unataka uona miaka mingapi? 19. Naona ID. Ndiko kwa process. Mm. Kwa chifu ni wapi? Kwaju. Twende, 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 twende. Kwa mimi nakitaka unajua kwa chifu. Twende. Twende tu. Tuongoze. Tuongoze mpaka kwa chifu. Tuongoze twende. Kijana wa 19 years anataka kujinyonga kama yule wa jana niliona kwa tano. Na trend. Kijana kuna mwingine alikuwa amevaa hivi hivi. Anataka kujiua. Kijana, you need to keep yourself. Aya, mimi siesi enda mkundu yangu, wacha nichukue pikipiki tukutane huko. Nipande na yeye? Eh, panda na yeye pikipiki tukutane kwa chief. Sawa. Eh, panda pikipiki haraka haraka. Pikipiki zinapanda huko. Huko mbele. Twende huko, twende. Wewe ndio unataka kujinyonga.